Mwashetani Kwale ni kwao, si kwa kina Joho afanya adabu. Mwashetani Kwale ni kwao, mzaliwa wa Kwale, si kwa kina nidhamu. Si kwa kina Raila. Ikiwa Raila ni baba mzee na hana nidhamu, hana adabu ya kushimu hata maiti ya kaka yetu Boy Juma, wanaenda kutukanana na kusoma kaka yetu katika boma la marehemu. Hao hawana heshima, hawana adabu, hawana nidhamu. Tena nawaambia, shame on you. Mwashetani hataomba msamaha. Tena nimewapa siku tatu. Joho, Raila, kina Mudama, kina Orengo na wote wale mazungulu mambwembwe wa ODM wamuombe Mwashetani msamaha haraka sana. Wasipomuomba msamaha, mtaingia bunge na niondeshe kidogo.